Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ikiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukua tunashuhudia. Basi mojawapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu ikiwa inahakikisha kwamba inapambana na kuweza kuhakikisha kwamba inajiandaa vyema kabisa kwa msimu wa 2023-24. Lakini pia ukiachana na mechi hiyo, tunaamini ya kwamba kila timu imeweza kujiandaa zaidi, hasa katika swala zima za ligi tofauti tofauti, hadi hivi sasa zikiwa zipo kwenye maandalizi makubwa sana mara baada ya kumalizika ligi tofauti tofauti, na hadi hivi sasa ligi mbalimbali zinakaribia kuanza rasmi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na kuweza kuleta yale mapambano zaidi. Na hivyo basi, moja kwa moja, mchezo leo ni mchezo wa kibabe sana ambao ukiwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Las Palmas kutokea pale nchini Spain zidi ya Orlando Pirates kutokea pale nchini Afrika Kusini ama South Africa. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukua tunashuhudia. Basi moja hapo ni mechi hiyo kutokea kwenye uwanja wa Banos Football Center. Na hivyo basi, moja kwa moja, mchezo huo ambao ukiwakutanisha kati ya UD Las Palmas zidi ya Orlando Pirates. Na hivyo basi, tegemea kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana ndani ya dakika 90 za mchezo huo wa kibabe sana. Lakini hadi sasa tunavyozungumza, tayari mechi imekwisha kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na hivyo basi, tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana kati ya UD Las Palmas zidi ya Orlando Pirates. Je, ni UD Las Palmas watakaweza kufanikiwa kupata ushindi ama ni Orlando Pirates watafanikiwa kupata ushindi, ama mechi itatamatika kwa sare? Dakika 90 zitatupatia majibu yote kuhusiana na mtanange huu wa kibabe sana. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masorote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.